Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Miongoni mwa yale tuliokuwa nayo ni pamoja na namna China ambavyo imeamua kupambana kuhakikisha kwamba inatanua biashara zake za kimataifa licha ya Marekani kutengeneza namna ya kuweza kuidhibiti China hasa kupitia eneo la Mashariki ya Kati kwa kuanzisha vita vinavyoendelea. Wachambuzi wa kiuchumi wanaiona Marekani iliyoanzisha vita dhidi ya Iran kwamba huu ni mpango mwingine wa kuweza kuidhoofisha China kiuchumi. China ambayo inategemea karibia 50% ya upatikanaji wa mafuta pamoja na bidhaa zingine kupitia katika mlango bahari wa Hormuz. Sasa ni Marekani iliyotengeneza mazingira hayo kuona kwamba inaidhoofisha China kiuchumi, hasa kuharibu masoko yake ya kimataifa. Lakini China imesema kwamba wakati huu ipo tayari kusaidia katika kupanua biashara za kimataifa kwa kufungua zaidi na zaidi. Hii ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali. Li Qiang, waziri mkuu wa China na kiongozi namba 2 wa taifa hilo, amesema nchi yake iko tayari kusaidia upanuzi wa biashara za kimataifa na kufungua zaidi biashara kimataifa. Li Qiang amekosoa msimamo wa upande kutoka kwa baadhi ya nchi, hasa nchi za kimagharibi na hasa kihitaji ya Marekani. Wengi wa washirika wakuu wa biashara wa China wamezidi kutoa wito kwa Beijing kupunguza ziada yake ya biashara inayoongezeka kutokana na athari zake kwenye ushindani wa ndani. Biashara ya China imeongezeka mara 5 katika miezi miwili ya kwanza ya mwaka, data rasmi ikionyesha mapema mwezi huu kwa kiasi kikubwa kupita utabiri. China itaendelea kwa uthabiti ufunguaji mlango wa hali ya juu, kuagiza bidhaa nyingi za nje zenye ubora wa juu na kufanya kazi pamoja na pande zote ili kukuza maendeleo bora na yenye uwiano wa kibiashara. Waziri Mkuu Li Qiang aliwaambia wakuu wa biashara mjini Beijing siku ya jana Jumapili kupitia shirika la habari la Xinhua. Li alikuwa akizungumza katika ufunguzi wa kongamano la kila mwaka la maendeleo la China lililohudhuriwa mwaka huu na viongozi mashuhuri wa kibiashara akiwemo mkurugenzi mkuu mtendaji wa Apple, Tim Cook. Waziri mkuu wa China aliongeza kuwa Beijing itafanya kazi na nchi nyingine kuunganisha nguvu ili kufanya uchumi wa kimataifa wa biashara kuwa mkubwa kwa kila mtu. Alikashifu kuongezeka kwa msimamo wa upande mmoja na ulinzi ambao alisema hakuna dawa ya kutatua matatizo. Huu ni usumbufu mkubwa unaoletwa na baadhi ya mataifa kwa taifa la Wachina. Hata hivyo, amesema kwamba kama kuna wale wanaodhani kwamba wataweza kushusha uchumi wa China kwa kuanzisha vurugu katika maeneo ambayo China inafanya biashara, hilo halitowezekana. China wakati huu inaonekana kuwa kama kimbilio la mataifa mengi, hasa mataifa ya Ulaya ambayo kwa muda mrefu yamekuwa na uadui na Uchina. Lakini sasa mataifa hayo yanaonekana kutokana na kukosa uhakika wa kufanya biashara na kukuza uchumi wao kupitia Marekani. Sasa mataifa ya magharibi ikiwa ni pamoja na EU wanatafuta njia mbadala za kuweza kutatua hali ya uchumi katika nchi zao. Beijing imekuwa ikitafuta kuelekeza uchumi unaoyumba kwenye njia thabiti zaidi tangu mwisho wa janga hili, hasa kuongeza matumizi. Ilikuwa imefungwa katika vita vya kibiashara vya mwaka uliopita na Washington baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuweka ushuru kwa nchi hiyo ikiwa ni pamoja na China. Kuimarika kwa biashara ya hivi majuzi ni suluhu kwa Uchina, nchi ya pili kwa uchumi mkubwa duniani, kwani shughuli za watumiaji wa ndani zimedorora na kuongeza rekodi ya ziada iliyopatikana mwaka uliopita. Baraza la maendeleo la China linakutana huku vita vya Mashariki ya Kati vilivyochochewa na mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran vikiwa vinaendelea. Tehran imelipa kisasi kwa mashambulizi katika kanda nzima na kwingineko katika mzozo ambao umetishia usalama wa nishati duniani pamoja na usambazaji wa mafuta wa China. Li aliwaambia maafisa wa China na wasimamizi wa biashara duniani kwamba utaratibu unaozingatia sheria za kimataifa ulikuwa na usumbufu mkubwa na siasa za madaraka zinazoenea. Kutufuatilia